wanangu wa boda boda wanajua mengi vile meni loga mendo matengi. Safi mena mimi leo mambo kwa safi kabisa kama unavyoona mazingira yanavyokwenda vizuri. Na mimi kitaki kimewaka, kitaki kimekaa vizuri kabisa kama unavyoona. Hii ni Tandale lakini pia hiki ni kijio cha miji Maswaga tukipiga story nyingi sana leo. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuandalia leo kusema pia na mwanamuziki Sham the Punch, mtu mbaya sana leo. Nitakuwa naye kwenye exclusive bonge moja la show. Lakini kama unavyoona mazingira yanavyokwenda, basi tumtafute mwenyewe Shami. Nitafute mtu wangu Sham the Punch nikifanya mahojiano vitatu ili tujue hasa muziki wake kuhusiana na ngoma yake ya Commando. Unajua kuna vitu ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye ngoma ya Commando. Ngoma ya Commando ni ngoma ambayo ina hadhi sana. Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, ngoma yake iko vizuri kabisa. Kama unataka kuifuatilia kwenye channel yetu ya Busokelo TV, na mimi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Bwana ngoni mtafute Sham the Punch, mtu mbaya. Ngoni mtafute mzee. Yes. Na mimi yuko kwenye kitaa hiki Sham the Punch mzee anakuaje mzee? Uko vizuri mzee? Kitaa kinasemaje? Naona kitamba tujaonana mzee. Da fresh kabisa. Uko vizuri mzee? Harakati vipi? Naona kizazi mzee. Nimeona mwanangu kwa sababu siku nyingi sijakuona, alafu nikaona nikutafute kwenye kijio chako. Unajua kwa sababu ni muda mwingi tumeona ngoma ya Commando imetoka vizuri kabisa, inafanya vizuri kwenye mitandao, lakini inafanya vizuri kwenye media mbalimbali, na kaamwache nikuibukie kwenye kitaa chako mzee. Lakini naamini kizazi pia bana, ngoma ya Commando kwanza tumeona ni ngoma ambayo imetoa video. Kwa upendo kwa bora nitazama vipi kwa pala kama mashabiki wako ambao watakutazama ngoma ya Commando mzee? Kikubwa mimi ninachomshukuru Mungu, watu wamekubali, wamepokea vizuri mpaka saizi. Pia watu ambao wameinvest kuifanya audio mpaka video, kwa nashukuru sana na kubali hata mashabiki ambao wamepokea fresh mpaka saizi. Yes, ngoma ya Commando ni ngoma ambayo imekuja kwa kiwango cha juu sana na mwanangu, na tumeona watu wamepokea kiuzuri kabisa. Tuzishie ngoma ya Commando mzee kwa mwaka 2020. Ya, naamini kwamba ikiendelea kublesiwa kama hivi, watu kuisupport, itakuwa ngoma kubwa, kwa sababu ni ngoma ambayo iko tofauti na ngoma zingine ambazo nimezifanya. Kwa hiyo naamini kwamba ikiendelea kupewa support hivi itakuwa ngoma kubwa. Mwanangu, tumeona ngoma nyingi umefanya, lakini mfano kama ngoma ya Photo umeifanya, ngoma ya Commando umeifanya, lakini ngoma ya Commando ni ngoma ambayo umeitoa video. Kwa hiyo tena ngoma ya Photo video tutegemee nini mzee? Mambo mazuri hayataki haraka. Yes. Kwa Photo pia ipo kwenye hiyo issue ya kuifanyia video, kwa sababu sasa hivi unatakiwa unapokuwa unafanya video jitahidi kujipanga kwa vitu fulani ili uweze kufanya mziki wako uwe fresh kabisa. Kwa hata mipango ya Photo iko sana. Mwanangu, ugumu uliko wapi kipindi unafanya ngoma ya Commando kwanza? Kwa sababu ni ngoma ambayo imekupa brand kubwa sana mshikaji. Wangu utaambia ngoma ya Commando, ugumu uliko wapi kwanza? Ugumu ulikuwepo pale ambapo nilikuwa nahitaji kuifanya kwenye uwezo fulani, kwenye studio fulani, afu nikawa na feli kufanyia studio fulani. Lakini cha msingi ambacho ninakuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nikakutana na mtu ambaye Playme akaisikiliza hiyo ngoma, akaona bwana mbona ngoma kali ambayo tunaweza tukaifanyia kitu inaweza kaenda. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu iko hivyo. Yes, tumeona wasanii wengi anagaona ambao wanakuja kwa nguvu sana, hatuoni shamla kama wewe za huko ni kubwa sana. Mwanangu, kwenye upande wa video, labda changamoto gani ambazo ulizikutana nazo? Kwa sababu tumeona wasanii wadogo wanaimba sana kwa upande wa video mzee. Ni kweli changamoto zipo, afu siwezi kuongea kitu ambacho hakipo, naongea kitu ambacho kipo. Changamoto ambazo nimezipata kwenye video zipo, lakini nashukuru watu ambao wanajitokeza kunipa support baada ya kuona ngoma inafanya fresh, afu pia mimi mwenyewe nafanya fresh, kwa watu wanakuja na support. Kwa hiyo changamoto zipo. Yes, tutegemea nisa kwa mwaka 2020, kwa sababu tumeona ngoma zote umefanya, lakini ngoma ya Commando ni ngoma ambayo umeipa kipaumbele sana. Ngoma yako mwanangu iko kwenye upande gani, labda channel gani ipo, au ipo kwenye mitandao ya kijamii? Ya, ipo. Unaweza ukaingia moja kwa moja kwenye channel yangu Sham the Punch. Unaweza ukaikuta hiyo kazi yangu, pia video hiyo unaweza ukaicheki moja kwa moja. So ipo hivyo. Mwanangu, bado napiga story na Sham the Punch ambaye ni mwanamuziki anafanya vizuri sana. Katika moja ya vitu ambavyo navipenda kwa Sham the Punch. Sham bwana, bado niko na wewe mshikaji wangu. Yeah. Kuna kitu ambacho kinanipa sana mawazo, nasema Sham bwana, mtu wake Badesta amemchukulia yeye wawe. Hebu tuzishie mzee ngoa ile kauli ya wawe, vipi hiyo mzee? Hamna, wala ni idea yake tu hata yeye mwenyewe.
Kizazi mzee, sina hakika kama kweli kwa sababu timuna kwa sababu mfanyia ametoka unashinda kumzungumzia au unakuaje. Hamna, najua tu vimeingiliana ile Ishame na wewe, uko nadhani tu vimeingiliana. Nani akakopa idea kwa mwenzie ni nani? Ah, ile ngoma ya wao hiyo Ishame ndio ilitangulia lakini wewe ndio kafuata. Lakini sasa na yeye ni idea yake. Yes. Hatuwezi kuizungumzia sana. Poa mwanangu, bado tunaendelea kupiga story na Ishame the punch mtumbadi hiyo kwa ngoma yake Commando mzee kizazi sana. Ishame tutaka tujue tunaelekea Kisiba mwanangu Talenale. Uzishie pia sikija wa mashabiki zako ikia Kisiba mzee kama utakwepo utafanya nini na nini? Meki yako kwa mzee. Akikubwa mimi sikuaga sipendagi kuongea sana kabla ya kazi. Mimi napendaga kazi kwanza afu ndo niongee. Kwa hiyo kikubwa napenda tu kuambia wanangu wa bodaboda wajae, waje wamwangalie Somizo Punch atafanya nini siku ya hiyo. Au sio? Iko hivyo. Mwanangu, hebu tupigie mistari michache dini afu mimi nakupa mike mzee. Tupigie mistari michache ngoma ya Commando mzee. Okay. Weni namba moja come closer. Mahabana lewa kwa komie soja. Commando soja. Commando soja. We commando soja. Commando soja. Yeah. We commando soja. Commando soja. Kwako commando soja. Commando soja. Yeah. Mzee kizazi sana kwa sababu tumeona bonge moja la ngoma unaifanya vizuri mwanangu. Mama mimi nataka tuagane kwa sababu kama time tusipia sana mwanangu. Kizazi sana mzee. Au sio? Mwanangu kama walivyokuwa namtazama mama mtu mzima Ishame the punch mtu badi mtu mbaya sana. Mwanangu namuelewa sana kwenye ngoma zake ambazo anafanya. Lakini balae tuishie hapa. Nataka nikamtafute mtu badi mwingine mzungumzia. Pius anafanya bonge moja la muziki. Bana mimi nakwambia usibanduke. Ama nini? Show babe mzee. Chapa lala.